James Yo, Bonja, Ruto Shuke, no dialogue, hakuna dialogue, hakuna dialogue, hakuna dialogue. Sema, sema, raka, raka, sema. Sisi baba tunakutuma. Baba sisi hatutaki dialogue. Sisi kama vijana tumeishi kuhangaishwa. Vijana wanauliwa bure baba. Sisi tumekataa hiyo maneno. Kitu ya mwisho baba. Kitu ya mwisho baba. Mimi nakuomba sana. Vijana sisi tafadhali tunanyimwa hizi ticket. Tukitaka kusimama kura wanapatia wakora ambao wananunua ticket. Sisi tunasema tumechoka na kudanganywa. Sasa ni masaa ya vijana. Sasa ni masaa ya vijana. Sema, mnanisikiza ama msikii? Mnaona ile kile nitasema ya kwanza? Mwenye alianza hii maneno katika Kenya hii ni huyu baba huyu. Mwingine ambaye aliendelea akachukua ile fimbo ya baba ni huyu James Orengo. Orengo, hawa ndio waanzilishi wa haya maneno. Kwa hivyo Gen Z, mimi nasema hivi, mimi nimewaachia. Gen Z, mimi nimekubali kwenda nyumbani, tuachie vijana kazi yao, nichukue hapa. Hello, hello, haya, haya, vijana hapa, nimebeba risasi, risasi hizi. Vile viongozi wetu wamesema, kwanza watu wa Kware, poleni sana kwa msiba ambao umetupata hapa. Baba, mimi nataka niseme, Nairobi tuna shida ya polisi. Nairobi kuna shida ya polisi. Sasa hata saa hii baba amekuja kuona watu wake, kwa nini tia gasi inapigwa jamani? Nataka kuomba polisi, hakuna haja ya kuwapiga wananchi ambao hawana hatia. Na tunasema hata kama Koome ameondolewa kama yule msimamizi wa polisi, hapa Nairobi tunataka huyo Adamson Bungei na yeye pia aondolewe. Kwa sababu haiwezekani watu wanawawa kinyama, wanafungwa kama takataka, wanarusha ndani ya maji nyuma ya kituo cha police station, si ndio? Kwa hivyo mimi nataka nishukuru vijana wetu ambao wako rada, ambao waligundua jambo hili. Na nasema kama mpaka saa hii bado kuna mili kwa hii maji, kweli kuna serikali kweli? Kuna serikali kweli? Kwa hivyo nataka watu wa Nairobi, vijana oye, Nairobi oye, nataka museme vile ninasema. A people united can never be defeated. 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 Kule Siaya, kule Siaya, wanasema no dialogue. Wangapi wanasema no dialogue? Wangapi wanasema no dialogue? Na pia wanasema Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Ruto. Asante, tuna Wajackojah hapa. Wapi mheshimiwa Wajackojah? Mheshimiwa Wajackojah. Na tunaweza, rais,
makosa sana. Ni makosa sana. Eh, tulia, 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 tulia. Eh, ni makosa sana binadamu kuuliwa na kukatakatwa ni kama kuku. Wananchi hawa vijana sijui kwa nini, angalia wanapigwa na live bullet. Wananchi wetu wanashutiwa na live bullet. Kwa nini mshutu? Kwa nini mshutu mtu na live bullet? Kijana mmoja ameshutiwa hapa sahi. Kijana mmoja ameshutiwa sahi na live bullet. Bisi shipi hati, wacheni kupiga watu wa embakai na tu. Nini ndio mtu wakua inchi, na Mungu abariki ya sante sana. Nisirudi nyuma, nisirudi nyuma. Amefanya kazi mzuri. Kama seneta nikimpiga saa kumi ni mbaya, nimpiga saa kumi. Asante kuja kijana, umefanya kazi mzuri, wewe ni shujaa. Mheshimiwa Wajackojah, karibu. Aya, aya, aya. Aya, aya. Aya, aya. Aya, aya. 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 Basi leo ni siku ya huzuni mkubwa. Nataka niwaulize kweli, tuna inchi ama hatuna? Wangapi wanasema hatuna inchi? Niko tayari kukomboa nchi yenu. Wangapi wako tayari? Yale ambayo tumeona hapa, nataka pia niwaulize, nataka kufanya mazungumzo na watu wanaoua. Wangapi anasema mazungumzo tawe? Basi wangapi, wangapi anashukuru baba wakuja kusimama na watoto wake? Baba ni baba, sio? Baba ni baba, sio? Kwa hivyo eh, haya maneno ndio hayo. Ngoja haraka. Viva jezi, viva. Viva jezi, viva. Poleni sana. Mimi na maswali matatu tu. Muko tayari kujibu? La kwanza, dialogue or no dialogue? Wangapi wanasema no dialogue? La pili, la pili, Ruto aende asiende? Wangapi wanasema Ruto aende? La tatu na la mwisho, Zakayo ashuke asishuke? Wangapi wanasema Zakayo ashuke aende? Asante. Na kuja hapa nyuma kidogo, kuja hapa hivi, kuja hapa hivi, kuja hapa. Nairobi.